wananipenda, wananishikaza. Unaona vile wananifanyia. Mimi sikuaji ubaya na watoto ni marafiki zangu. Na mimi sina mambo, ni mambo wamenifanya kuniibia. Ni wananiibia. Wengine na wacha mzee na sisi mimi kitu sijiwezi. Mimi sina. Kwa jana, jana ndiyo nilisikia habari vile watoto wamekuwa raped. Sasa mimi nikasema acha nisichukue hatua at once. Aya nikachukua asubuhi nikaita watoto. Mtoto wa kwanza nikamwambia hiyo mara ya kwanza hakuwa anataka kusema. Then nikamuuliza vizuri, nikamwambia pole pole, akaniambia huyo mzee alimuita. Aya akamwambia atoe, akamtoa nguo, akampeleka kwa kitanda, akamfanyia tabia mbaya. Zimeshuhudiwa tena mara kwa mara, ni vile hakujakuwa wazazi hawajachukua hatua kutoka, wanashuhudia, unasikia kumekuwa hivi, wananyamaza. Mpaka ikafika leo ndio nilipigia mzazi mmoja kele, nikampigia nikamwambia vile kuko, akaniambia mwalimu ya tunyamazi. Hiyo lazima tuchukue hatua sababu watoto wetu hatutaangalia wakiharibiwa. Kutoka Moswa, siku ya leo tuko na hasira sana, hasira sana. Tumefura karibu turipuke kama bomu. Mzee Jimo, mmoja wa Moswa Village, lakini hajazaliwa hapa, ni kukuja amekuja akaajiliwa mahali hapa na anakaa kwa boma ya mtu fulani. Kama huyo mtu hayuko, tuko na hasira sana kwa sababu amechukua watoto wetu akawafanya bibi zake. Na tuko na hasira, tunatama leo. Sabu chief, tunakuomba kwa heshima Mzee Jimo tuondolee yeye katika Moswa Village. Amekuwa fisi kwa watoto wetu. Amekuwa kinajisi watoto wa vijana na watoto wa wasichana. Anawadanganya na momo, anawadanganya na sweets, anaita mtoto, anamrape ama anamtabia, anamfanyia tabia mbaya.